Ayo, T that one wonder. Kali. Nasikia kika sabundi wanatesa buda. Ati yoyole. Inakuwa ajibu ni show. Right anger. Eka kapunyu, diyo place ni megro kupunyu. Diyo place na kamu from kupunyi. Indiyo place inanino. Kama uja juwa nita make it body no. Oyole. Domali mimi ni na stay. Oyole. This way you gon' find me every day. Oyole. I mean I care what they say. Kayole till they put me on a grave. Eka sabundi.